Facito. Y pues, ya me hablaba más crisis. Bueno, no aquí. Sasa. Voy a que te den agua. Ahí pude a Cachino Fungo. Mamá, le pude a Cachino Fungo. Blanco. Facito, ¿es con acaso? Afuki kimtu kimenizoea, juzi hakikulala nyumbani. Afuki kandanganya kilishikwa na polisi juu akikuwa na mask. Eti kililala polisi. Utalaje polisi na by 6 umeenda kotini na umekuja kwa nyumba. Mtu ananiambia mimi mjinga. Haya. Kuna wakati mwingine wa Pasaka alidisappear Friday akarudi Monday. Akasema eti alisulubiwa na Yesu. Yenyewe ndio imejaa mchezo. Indo isha kuwa tamthilia. Basi atajua mimi ni nani. Amenizoea, amenizoea. Hata wakati mwingine aliniambia alikuwa airport akisaidia Miguna, Miguna asipande ndege. Wakati mwingine Miguna alikuwa ananipotea. Miti ali. Kazi maneno si mgongo. Sasa jamaa ashapata mjinga wake kudanganya. Sahi midnight hajafika nyumbani. Ndio kwanza nilaji hapa. Mimi siwezi ishi nikimbembelezana na mwanaume. Jinga ingine. Hapana. Tuma nguo zangu vizuri. Vizuri. Pole kwa sana. Kwani, I'm serious. Hiyo uongo yote sisi kama ndo hiyo. Usitu mtu yangu. Niondoke. Niende kwa kakae na mama yangu. Si lazima niondoke. Umetoka wapi? Si nimetoka job. Saa sita za usiku. Job. Kwani kuna shida gani? Una shida? Si kuna kafyu kwanza. Kazi gani? Si umeanza mambo gani? Ni nini hizi tena? Usibebane ujinga. Hizi ni nini unapaka tena? Napaka vitu zangu naenda kwetu. Sasa hii ndo gani? Kila siku nikichelewa, napaka nguo naenda kwetu. Mimi kachelewa siku moja kutoka kuzuri huku. Unajua by the way tusibembelezane. Shika. Usidhani hiki kipete ndo kimenieka hapa. Unanielewa? Chukua chapa. Hizo stori zote hata sijajaribu kujiexplain kile nilitoka wapi. Umetoka wapi? Shanza kerere. Disco Matanga. Umetoka? Nimechelewa. Sawa, ni pole. Pole? Ni pole nimechelewa, lakini sijatoka mahali pabaya. Nilikuwa ni job imekuwa nyingi. Hey! Hizi nini? Unataka kwenda tena? Naenda kwetu ndio. Yaani umezoea yani tukikosana ni kuenda tu. Tena saa hii sirudi tena hapa. Umenizoea sana. Uko huko umetoka kuna wanawake. Okay. Wachukua wawe wao. Sasa hii mambo yote ya nini? Juzi umeenda, nimekufuata, nimekurejesha. Na sasa hata ulifuate. Kwenye nini umeenda, nimekuja na wazee tumekurejesha. Tena unataka kuenda tena mimi nilipe wazee tukuende. Ukienda mimi sikuje. Na kuenda naenda. Kama wanameti na kaafu. Kuenda kwenyewe naenda. Naenda, ukienda mimi sikuje tena. Na kwa mbele nataka unifuate. Hata hii, hata mimi ndio nimeshinda sasa. Wewe kama unataka kuenda wewe nenda na uende na mtoto wako pia mimi nitaenda sasa. Eti nenda na mtoto wako. Nenda na mtoto wako. Si wewe unataka tuende? Si unataka tuende? Unaenda wapi? Unataka tuende? Unaenda wapi? Wewe enda wapi? Mimi naenda kwetu kwa mamao. Hata mimi naenda kwa mamao. Na mtoto? Nafikiria wewe peke yako ndio una mtoto pia aende kwa mamao. Mtoto aende kwa mamake. Wewe waenda kwa mamako, mimi niende kwa mamangu, mtoto aende kwa mamake. Basi siendi. Siendi. Ah wewe ndio tena. Siendi. Kwa nini? Siendi. Haya, basi tukae chini tusuluhishe. Ukisema waenda pia mimi nitaenda. Mtoto aende kwa mamake. Sababu sasa hii maisha gani? Hebu shika. Chukua pete yako, ndoa ni kuvumilia. Ndoa ni kuvumilia. Huyo mamako mbona ajeenda kwa ajetoka kwa? Yani wewe hii ndo excuse unanipea kuja usiku. Nisema pole, pole, nimekosea. Gari imekwama kule, hata shukuru Mungu nimefika nikiwa uhai.
Shukuru Mungu nimefika nikiwa uhai. Yule tulikuwa naye huko hata atafika nyumbani, itabidi alale ndani ya gari mpaka kesho. Na excuse ya leo ni nini by the way kuchelewa? Sisi tulikuwa si unajua ile barabara vile kumenyesha. Gari liingia. Lakini hapa kutokuja nyesha lakini kwenye kwa kumenyesha. Si ndio kumenyesha kule? Kumenyesha. Gari imeingia mguu nyuma, tumeng'ang'ana kutoka saa 5 mpaka saa 8 gari ilitoka. Kufika huku baadaye tunazoeana. Kwa nini ushaanza kusema? Tunazoeana. Nataka kuenda, nataka kuenda. Tunazoeana. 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 Kichemshie maji basi. Tunazoeana. Tunazoeana bana.